Karibu tena kwenye channel ya East Africa Astro Guide. Kama ni mara ya kwanza unaangalia, basi tambua tunaendelea kutafsiri nyota mbalimbali katika wiki hii ya tarehe 22 mpaka tarehe 28, na sasa hivi tunapenda kuchambua katika kipengele cha mapenzi, kazi, afya na sayari zinazoathiri ishara zote ama alama zote au nyota zote. Kwa wiki hii ya tarehe 22 mpaka tarehe 28 Februari 2026, leo kwenye video hii tunaangazia nyota ama alama ya Simba ama Leo. Kwa wale waliozaliwa tarehe 23 Julai mpaka Agosti 22, mwelekeo wa wiki hii: kujiamini na uongozi. Ni fursa za kuonyesha vipaji, mapenzi. Maana yake nini? Hawa watu wanahitaji kuonyesha vipaji vyao hasa. Kama wewe ni mkulima, onyesha kweli unalima, unafanya mambo ambayo yanahusikana na nyota yako ama kazi uliyoichagua. Onyesha kweli kipaji chako. Ni fursa za kujionyesha, kujiamini. Maana yake take lead kwa kile unachokifanya, onyesha unakijua vizuri, utafanya vizuri sana. Na kwa wale ambao wamekuwa wakisita na kuhofu, ni kwamba wanahitaji sasa waache hivyo, kwani sayari zote tulisema wiki iliyopita zimekuwa aligned na nyota ya Simba. Masuala ya possessiveness, ule umimi ambao unaweza ukatokea kati yako wewe na ambao unafanya naye kazi kwa namna moja nyingine, unaweza ukaumaliza kwa njia ya kujiamini na kuonesha unakijua unachokifanya na kuendelea kukifanya hicho kitu. Kwa hiyo ni fursa nzuri sana kwa nyota ya Simba ama Leo. Lakini kwenye masuala ya kimapenzi, hisia zinaongezeka sana. Hao watu wanakuwa ni watu wenye hisia sana, lakini wana mvuto wa asili, kwa sababu sayari ya Shamsi huwa inawaangazia sana mabwana, kwa hiyo huwa wanaonekana wenye mvuto wa kiasili. Lakini kwenye masuala ya kazi na biashara, ni fursa za kuongoza ama kuonyesha ujuzi. Kama tulivyosema, kitu unachokifanya jitahidi sana ukifanye katika namna ambayo watu watakiona kweli unakijua, na kama ukijui vizuri, ni vema sasa kwa kufanya mipango ambayo utaweza kukifahamu hicho kitu vizuri na kustick, yani kuendelea kukifanya hicho kitu. Ni jambo la busara sana kwa watu wenye nyota ya Simba, kwani sayari zote ziko aligned ama universe iko aligned pamoja na nyota ya Simba kwa wiki hii pia, kwani wanahitaji kujiamini. Kama tulivyoona, jua lina tabia ya kuwaka vizuri pale linapohitajika kuwaka vizuri, sawa, na pale linapohitajika pia kupungua pia hupungua. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watu wanatakiwa wajiamini, wenye nyota hii ya Simba wajiamini kwenye kile wanachokifanya. Wajiamini na uweze kukijua hicho kitu, ukifanya hicho kitu undani kama unakifahamu bila kuwa na hofu ya namna yoyote. Lakini kwenye masuala ya afya na ustawi, kuna matatizo ambayo nyota ya Simba wanakuwa nayo sana, hasa kwenye masuala ya shinikizo la damu na moyo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wanahitajika kupata mapumziko ya kutosha sana watu hawa, na kuweza kuondosha zile hofu. Nyota ya Simba ni watu ambao pia wana tabia kuwa na hofu, hasa zile trauma ama zile hofu ambazo mambo ambayo ukiangalia kwa namna moja nyingine hayaui, lakini wanakuwa na hofu. Kwa hiyo ni vyema wakaachana na hizo hofu na kufanya kitu kile wanachokiamini. Na vile vile ni watu ambao wanapenda sana kutaka ile credit, kwamba watu kuwasifia kwamba wana uwezo kufanya kitu fulani. Unaelewa? Sasa kama unataka credit kama hiyo kwa nyota ya Simba, maana yake nini sasa? Lazima ukifanye hicho kitu kwa ufanisi na kutumia creativity zako zote ili uweze kustahili hiyo credit. Sasa kama utafanya vitu bila kustahili, au kama unafanya vitu hali ya kuwa bado hustahili, maana yake ni kwamba nini? Unajiua kinyota. Na maana yake kwamba vitu utavyofanya vingi sana vitakukatisha tamaa. Japokuwa nyota ya Simba kuacha kitu ni ngumu sana. Nyota ya Simba inapata wakati mgumu sana kwenye kuacha mambo. Kusema kwamba kudiscard mambo ni ngumu sana. Lakini tunaona kwenye mwaka huu tangia solar eclipse ilipoangazia kwenye nyota ya Ka au Aquarius, kuna mabadiliko makubwa sana kwenye kila nyota. Hasa kwenye nyota hii ya Simba, mlango wake wa 5 na mlango wake wa 7 ushafunguka. Tushasema kwenye video zilizopita, kama umekuwa kutufuatilia, mlango wake wa 5 umefunguka. Kwa hiyo ni vyema sana na wa 7, sekta yake ya burudani imefunguka, sekta yake ya mahusiano na kadhalika imefunguka. Kwa hiyo ni vyema sana wakaonesha vipaji vyao, wakaweza kuweka mambo yao wazi, na vile vile kufanya vitu kwa namna ambayo itawafanya waweze kusonga mbele na sio kurudi pale. Lakini kwa nyota nyingine ambao tunapenda kuiangalia pia ni nyota ya Mapacha ama nyota ya Gemini. Kwa waliozaliwa Mei 21, yani mwezi wa 5 tarehe 21 mpaka mwezi wa 7 tarehe 22, mwelekeo wa wiki wa nyota hii nyota hii ya Mapacha ni kwamba cha kwanza kabisa ni mawazo, mawasiliano, urahisi na kubadilika. Watu hawa wanahitaji kubadilika, kuacha mazoea, na vile vile wanahitajika kufanya mawasiliano kwa kutumia akili.
ama fikra ambazo ni nzuri zaidi, na pia waache kuwa na stress. Waache kuwa na stress. Maanake nini sasa? Ushirikiano na timu au wateja unafaa sana. Maanake kama watawekeza katika kushirikiana na wenzao kwenye kitu wanachokifanya, kwa kazi yote wanaoifanya, wanaweza wakafanya vizuri sana, lakini waepuke sana mdomo, kwani mawasiliano kwao ni nyenzo kuu sana. Kwa wanahitaji sana kuzuia mdomo, ndio kitu cha msingi sana. Maanake wafanye vitu, kama watawasiliana na mtu ama wakiwa kwenye grupu, basi waweze kutumia uwezo wao wa kuwasiliana katika namna ambayo utawavutia wengine, kwani wana vipawa vikubwa sana. Hawa watu wa nyota ya Gemini ama mapacha wana uwezo mkubwa wa kufanya mawasiliano mazuri, wana uwezo wa kusikika, wana uwezo wa kufanya mambo makubwa, kumhoji yoyote yule, wana uwezo kwa sababu wana thinking capacity ambayo ni nzuri, na watu wengi wanapenda sana kuhojiwa na hao watu ama kufanya nao interview na kadhalika. Kwa hiyo ni watu ambao wanahitaji sana ushirikiano na timu au wateja sana, kutengeneza mahusiano ambayo ni bora zaidi. Lakini kwenye masuala ya kimapenzi, mawasiliano ya wazi ni muhimu kama tulivyosema, kwa sababu pia hii Mercury itapoanza kurudi nyuma, nyota hii pia itaathirika. Ndio maana tukasema kwamba wachunge sana kwenye masuala ya mawasiliano, waweke kila kitu wazi na waepuke kutoelewana. Waepuke sana hichi kitu. Wenye nyota ya Gemini watengeneze sana mkakati wa kutozua taharuki ambayo itawafanya washindwe kueleweka, hasa wanapokuwa kwenye vitu ambao wanashirikiana, ikiwa ni kazi za maofisini, kwenye kazi za group na kadhalika. Wajiepushe sana kutoelewana na wengine, kwani ina tabia ya kuwaharibia karia zao na kadhalika. Kwa hiyo ni vizuri sana wakaelewa hayo na kadhalika. Lakini nyota nyingine ni nyota nyingine hapa kwao ni kwa nyota ambayo tunataka tuzungumzie tena nyingine ni nyota ya Taurus ama nyota ya Ng'ombe, waliozaliwa Aprili 20 mpaka Mei 20. Hawa watu bwana, watu wa Ng'ombe, kwa wiki hii ya tarehe 22 mpaka tarehe 28, cha kwanza wanahitajika kupata utulivu wa hali ya juu sana. Mipango ya kifedha, tulisema hao jamani wazuri sana kwenye masuala ya management. Kwa hiyo mipango ya kifedha kwao ni jambo la msingi sana, lakini wanatakiwa wajue kwamba wanahitaji kujijenga taratibu. Kwa sababu gani? Tunaona kwamba Moon ipo kwenye alama ya Taurus sasa hivi tunavyoongea, sawa Moon ipo kwenye alama ya Taurus, na maanake utulivu wa kihisia unahitajika sana kwenye kila wanachokifanya, kwenye mipangilio yao, inahitajika wasiwe na pupa. Maana yake kingine ni kwamba kwenye masuala ya kimahusiano hapa, sayari ya Zuhura ama Venus kwao iko na hisia sana. Kwa wiki hii ya tarehe 22 mpaka tarehe 26 iko na hisia sana, na kama tunavyojua tuko katika energy ya Pisces ama energy ya Samaki. Kwa maana yake ni kwamba kwenye masuala ya kihisia, intuition, maana yake wanahitajika waweze kujua kwamba wanaweza kufanya vizuri sana kama watakuwa na utulivu kwenye mapenzi, na pia kwenye masuala ya kipesa wanaweza wakafanya vizuri sana kama watakuwa na utulivu. Wakapanga vitu wakiwa wametulia, watafanya vizuri sana. Lakini nyota ya 4 ni nyota ya Kaa au nyota ya Cancer, waliozaliwa Juni 21 mpaka Julai 22. Mwelekeo wao wiki hii wanatakiwa wajipange sana, kwa sababu nyota hii ni nyota ya nyumbani. Sekta yao ya nyumbani huwa ni sekta ya muhimu sana wao. Japokuwa huwa wanapenda sana kutoka, lakini sekta ya nyumbani huwa ni muhimu sana. Wanapenda sana kutoka kufanya safari za hapa na pale, hao watu safari fupi za hapa na pale wanapenda sana hao watu. Lakini wanahitajika kulinda hisia zao sana. Pia wanahitajika kufanya maamuzi kwa utulivu. Ni watu ambao huwa wakichanganya kidogo kama wanachanganyikiwa au wanapoteza direction. Kwa hiyo maana yake wanahitajika kufanya maamuzi kwa utulivu sana. Na kwenye mapenzi hawa watu wana hisia nyeti sana. Kwa hiyo waepuke kuchukua mambo binafsi, yani wasiwe na ubinafsi kwenye masuala ya kimapenzi ama haraka kwenye masuala ya kimahusiano. Lakini kwenye kazi na biashara, hawa watu watakuwa watafute ushauri kabla ya hatua kubwa. Watafute ushauri kwanza, na ule ushauri utakuwa ni bora zaidi, na waupime vile vile, kwa sababu ni kuna tatizo la kuchukua kitu kama kilivyo na kukifanyia kazi bila kukipembua. Kwa hiyo wanahitaji ushauri kabla ya kuchukua hatua kubwa kwenye masuala ya kibiashara au kazi. Lakini vile vile kwenye masuala ya afya na ustawi wao kwa ujumla, ni wanahitaji kuangalia sana afya ya tumbo. Wanahitaji sana kuangalia afya ya tumbo na mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Ni kitu ambacho kwao wanahitajika kuwa nacho makini, wakiangalia sana. Lakini kingine kwamba sayari muhimu kwenye nyota hii kwa wiki hii ni sayari ya Mushtara ama sayari ya Jupiter.
ambao Jupiter au mstari itakuwa kwenye alama yao ya kaa kwa wiki hii hapa, na maana ni kwamba wanaweza kawa na bahati ama ukuaji. Kama utafanya mambo katika namna nzuri, wanaweza kawa na bahati na pia wakakua kwenye kile ambacho wanachokifanya kama watazingatia. Lakini vile vile wajue sayari ya Mirihi ama Mars yenyewe kidogo itakuwa na itarudi nyuma kidogo kwao, hasa kwenye alama yao ya kaa. Kwa hiyo waepuke maamuzi ya hasira. Maamuzi ya hasira kwao yatawafanya wachanganyikiwa zaidi, wasijue wanapoelekea ni wapi. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana wakajua haya, yatawasaidia katika wiki hii. Kama tulivyosema, wiki hii ni wiki ya mwisho ya mwezi wa pili, tunaingia mwezi wa tatu. Tunategemea kupata mzunguko wa kurudi nyuma kutoka kwenye sayari ya Mercury, na hapa tutakuja kuchambua kwa umakini sana mambo ambayo yanaweza yakajitokeza kwa nyota mbalimbali. Kwa hiyo kama umeguswa na video hii imekufanya ujihisi kwamba ni unahitaji kupata mwongozo, guidance kwenye masuala ya kazi, afya, masuala ya kifedha na kadhalika, hii ni video yako. Tuna uwezo wa kukusaidia kupata utambuzi sahihi sana kwa kupitia tarehe yako ya kuzaliwa, ukajua mambo mengi sana namna gani ya kuyafanya kwa mambo ambayo yamekwama na unaona upate solution. Ni channel yako hii East Africa Astro Guide ni channel bora kwako, itakusaidia sana kupata matokeo mazuri hapo, lakini vile vile kuonesha ni biashara gani ama ni kazi gani ama ni kitu gani ambacho unaweza ukakifanya kama bado hujajua ama vitu unavyofanya vinakuchanganya sana. Tunaweza tukakusaidia bila kupata ufafanuzi mzuri, na ni vitu gani unaweza kuvifanya ukapata mafanikio vile vile. Ni muhimu sana kujua hili, itakusaidia kwa wewe ambao unaangalia video hii au kama unahusika moja kwa moja na nyota tulizozitaja hapa. Ni muhimu sana ukalijua hilo, itakusaidia kufanya mambo kwa umakini kwa kupitia nyota yako au alama yako, na universe ikaweza kuwa pamoja na wewe. Ama kama una matatizo kama magonjwa, maradhi na kadhalika, na unataka kwenda hospitalini na kadhalika, lakini unataka kuyajua kwamba ulimwengu wa roho unaweza ukakusaidia vipi kutatua changamoto hizo, pia video hii ni sahihi kwako, unaweza ukafahamu. Lakini vivyo kwa wale ambao unawasiliana nao, unafanya nao kazi, au kama kuna migogoro na kadhalika, na unataka kujua namna gani unaweza migogoro hiyo ukaachana nayo ama ukapata ufafanuzi zaidi, hiyo ni migogoro ya kifamilia, ya kindoa, kikazi na kadhalika, basi video hii kwako ni muhimu sana. Karibu sana, na usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, vile vile kuwasiliana na sisi kwa kutumia WhatsApp, na vile vile kututumia message ama kutupigia kwa namba ambazo ziko hapo chini kwenye description. Karibu sana, na fuatilia video inayofuata tukizungumzia nyota nyingine. Asanteni sana.